السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المنان، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، watukufu ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye katutoa wiki ya jana mpaka wiki ya leo. Hakuna ambaye alijua kwamba siku ya leo asifikia tena, wala hakuna aliyotoa chochote kile ili Mwenyezi Mungu amuelewe au amsikilize, amwache mpaka ifikie tena siku ya leo. Ndugu zangu wa Uislamu, pia hakuna kinachotuzuia kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tutarajia kwa sababu yake yeye tutakuwa na radhi za Mungu, tutaipata pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni ndugu, na kawaida ya ndugu walio wema huwa likionekana zuri wanahimizana kulitenda, kama lipo wanahimizana lidumu, na kama halipo basi wanahimizana kulifanya ili liwepo kwa maslahi yao wenyewe. Na kama kuna baya ambalo wanalitenda au huenda likatendwa, basi watu wanakatazana, wanakemeana kwa makemeo makali ya aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi yao wenyewe. Hao ndio ndugu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni kuombeeni kwamba tupokeeni ukweli unaosema, kwa sababu kuna maneno ya Mungu yanayosema waqul alhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Waambie tu Muhammad ule ukweli ambao unatoka kwa Mungu wao, anayetaka na ukubali, asiyetaka na uache, lakini waambie ukweli. Sasa mimi nikuombeeni kwamba tukubaliane na ukweli pale unaposema, hata kama lililosemwa linakugusa, linakuuma. Kwa nini limesemwa hili? Kwa sababu hasa maumivu yanakuwepo pale ikiwa kinachosema kinakuhusu. Kinachosema kinakuhusu. Sasa ikiwa kinakugusa, hakuna haja ya kuchukia, ila kikubwa ni kuichukua kama fursa na kuweza kurekebisha yale mapungufu ambayo ulikuwa nayo ili uweze kukaa vizuri. Hata katika malezi mnavyotuambia wazee wetu, mzazi humchapa mtoto anayempenda. Sio kwamba anamchapa mtoto kwa sababu hampendi, anamchapa mtoto anayempenda kwa lengo la kumweka sawa. Akikaa sawa basi hana tabu naye. Kwa hiyo tupokeeni ukweli hata kama unauma, kwa sababu anayetuambia ule ukweli ni Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msemaji ni mfikishaji ujumbe tu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, wiki ya jana tulikuwa tunaulizana kuhusu mtoto mwema katika nyumba zetu, kama tuna kumbukumbu hiyo, kama je, yupo mtoto mwema? Tujaribu kutoa na dalili mazingira tunayoyaishi, kama atakuwa yupo huyo mtoto mwema.
Lakini ni kawaida Mwenyezi Mungu akisema kuwazungumzia watu wabaya, basi baada ya aya hiyo inafuata aya ya kuwazungumza watu wema. Akizungumza watu wema, basi mbele yake atataja na madhara atakayowakuta ambao sio wema, yani hawana matendo mema, sababu watu wote ni sawa, tumetofautiana kwenye matendo. Sasa nikapendelea kwamba kama tuliulizana mtoto mwema kama yuko, tukajaribu kuzungumza zile tabia mbaya za watoto za sisi vijana wenu kwa wiki ile. Kwa nini leo tusielezane dalili za yule mtoto mwema sasa ambaye akisema Mungu naye anamsikia? Tulisimama na hadithi isemayo idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalatha, kwamba mwanadamu akifa amali zake zote hukatika isipokuwa yale matendo ya dizaini tatu: sadaqatu jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'uhu lahu. Sasa tuligusa hii nukta ya waladun salihun yad'uhu lahu. Sasa leo nimependelea kuwa tuelezane dalili ama alama kwamba mwanao utakapomlea akiwa katika muonekano huo, basi Mwenyezi Mungu anaweza akampa shifaa, akampa nafasi ya kukuombea na yeye akasikilizwa na wewe ukatolewa kule kuliko kubaya. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna maneno ya Kiswahili au maneno yaliyoenea tu katika jamii yanasema sana kwamba nimezaa watoto wangu ili wanisaidie, ama nimezaa watoto wangu hata nikifa leo ninao wa kunizika. Haya maneno yana maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba mtu kazaa watoto waje wamzike hasa vile akifa, kwamba hakuna atakayeweza kuithamini na kuipa hadhi maiti yako wewe ila wa kwanza ni mwanao. Wa kwanza ni mwanao. Hata katika kushika maiti, jamani mkono huo, jamani haye mshikeni hivi, angalieni upande huu, sana sana mwenye uchungu na yule maiti ni mtoto ambaye aliyefariki ni baba yake. Sasa ukiurudisha msemo katika uhalisia, ni kweli mzazi kazaa watoto ili waje wamzike, kwa sababu kwanza wapo watakaokuja kwa ajili ya mtoto, marafiki zake walioishi naye vizuri, wapo watakaokuja kwa ajili ya yule mzee mwenyewe ambaye kafariki. Kwa hiyo faida ya watoto hapa inaonekana. Lakini pia msemo huu una maana nyingine. Mwenye kitabu ya Ta'alimul Muta'allim ana maneno anasema, usiandike maandishi madogo kwenye kitabu chako kwa sababu utakapokufa utakuja kulaumiwa. Si kifo kile cha kufa kuondoka, utakapokuja kuwa macho yako yamedhoofika huoni, wewe mwenyewe atakuja kukutatiza haya maandishi. Kwa hiyo na za watoto wangu waje wanizike pia ina maana kwamba wakati nikiwa mzee hawa watakuja kunisaidia. Ndio maana ya kwamba nikifa mje mnizike. Si kifo tu kwamba mauti, nguvu zitakaponishia atakayeweza kunisaidia ni nyinyi wanangu. Ndio maana ya msemo huo kwa upande mwingine. Sasa tuko Waislamu, hawa watoto ambao malengo ni kuja kutuzika, leo wazee mko na watoto wenu mwayaona haya kwamba je wanawazika sasa? Maana kuna maneno mwingine anasema nizike nikiwa hai, yaani nisaidie, nikushukuru ukiona ile shukrani kwamba nimekwambia mwanangu asante. Usisubiri nimekufa ukaja kaburini hujui nimekwambia asante ama sijakushukuru. Nisaidie nikikuona niweze kukwambia asante mwanangu. Lakini hawa watoto ndio nikasema nyinyi ndio wenye watoto mliotuzaa sisi. Sisi ni wazazi watarajiwa, ama tunao mtoto mmoja, wawili, watatu, lakini hawajafikia malika ya kusema wanyoshewe vidole mtoto yule. Ila nyinyi wazee ndio wenye watoto hao ambao wananyoshewa vidole aidha vya kheri au vya shari. Sasa alama moja ya kujua kabisa kwamba huyu mwanangu hata nikifa akiomba kwa Mungu atasikilizwa
iangalie hapa hapa duniani. Ana msaada gani kwako huyu mtoto? Anakusaidiaje huyu mwanao? Leo nikupe mfano hai. Sasa kama utalifanya leo au utachukua muda kidogo, haya ni wewe. Lakini nikupe mfano hai. Ulikuwa na wale wanao. Ulikuwa unawapa ambavyo wala hawaviombi. Ulikuwa unawapa wanavyovitaka. Wanafika 4, 5, 6, hata 10 au zaidi. Leo uko wewe na mkeo, au uko wewe peke yako, mama yao labda Mungu kashamfitari kashaondoka, ama yuko yeye baba mtu kashaondoka. Wale watoto 6, 7 wanamwangalia vipi huyu mama au huyu baba alobaki? Sasa ninachokuambia na kukupa mtihani ukaufanye. Haukuwahi kuchoka wewe kwa mwanao mpaka katika malika yale alofika. Kaa halafu mwambie mwanao, nina shida ya shilingi 20,000 au shilingi 30,000. Ukiliongea hili neno, angalia pembeni. Halafu baada ya kuangalia pembeni, nyanyua macho yako umwangalie usoni mwanao. Ndio utajua kalipokeaje hili. Yaani hapa kuna dalili tosha ya kusema kwamba huyu mwana una uwezekano wa kumsaidia nikifa. Lakini ikiwa hapa kwenye dunia kashindwa kukusaidia ukiwa hai, kashindwa kuona aibu ukiwa hai, hawezi kuona aibu ukifa. Hawezi kuona aibu. Sasa mwambie mwanao ambaye ana uwezo wa kutoa 50,000, laki na akampa mwanamke ambaye si mkewe kamwe. Wewe kamuombe 20,000, angalia pembeni, halafu nyanyua macho yako muangalie usoni mwanao. Uone ule uso wake una hali gani baada ya kutaka 20,000. Sasa ikimshinda shilingi 20,000 kwa kukuona, unadhani ana maombi ambayo atayaomba kwa Mungu naye akasikia? Unafikiri kwamba atakuona aibu? Katika kisa ambacho kinazungumzwa sana na mashehe, siwezi kutolea dalili sana kwa sababu sijakiona katika kitabu, lakini nimesikia wakisema kuwa Ibilisi laanatullahi alayhi, siku moja wakati wa Nabii Allah Musa alimwambia Nabii Musa, "Uelekea wapi?" Akamwambia, "Naenda kumwabudu Mungu, naenda kuongea na Mungu." Akamwambia, "Basi mimi nina maombi yangu kwa Mungu. Naomba ukaniulizie kwa Mungu. Sina chochoro yoyote. Sina sehemu iliyobaki ya kusawazisha. Mungu akanisamehe na mimi nikawa mwema." Nabii Musa akasema, "Alhamdulillah. Huyu mvurugaji wa dunia huyu leo atakabadilika we mwema. Hii dunia basi itakuwa tamu sana." Akamwambia haya. Nabii Musa akaenda Turi Saina, akaenda kufanya ibada, halafu akaanza kuongea na Mungu. Kaongea yake halafu akamaliza, aondoka. Mungu anamwambia Musa, "Si una maagizo uliopewa na mja wangu? Mbona huyafikishi?" Allah. Musa amwambia, "Afwan ya Rabbi, nilisahau." Yule mja wako anauliza, sema, "Hivi hana sehemu iliyobaki akaomba msamaha naye akasamehewa akawa mwema?" Mungu akamwambia, "Musa, mimi na yeye jambo letu lilikuwa dogo, ugomvi wetu ulikuwa jambo dogo sana. Ilikuwa kumsujudia Adamu. Mimi sina ugomvi naye. Yeye ni kiumbe wangu, nimemuumba. Kama kaamua sasa atakabadilike, mwambie kesi yangu mimi na yeye ataimaliza vile vile, aende pale kaburini kwa Adamu akasujudu tu. Mimi nishamaliza, sina ugomvi naye Ibilisi." Nabii Musa akarudisha ujumbe akamwambia, "Naambie." Ibilisi amuuliza Musa, "Haya, akasemaje Mungu?"